Karibu katika practical number 3 ya Linux operating system. Kwenye practical hii tutajifunza listing directories pamoja na files, listing all files pamoja na directories, specific file, kulisti file au directory ascending au descending order, kulisti file, modification date, file size, namna ya kulisti hidden files au directories. Mwishoni kabisa ni kufanya interpretations. Utafungua Linux server. Utaandika command inaitwa cd change directory then // to root level. / kuna maana kwamba tuna change directory kwenda kwenye root level. Kisha utaandika command inaitwa ls. ls maana yake ni list all files pamoja na directory. Hapa itaonekana mafile pamoja na directory au folders. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kujua lipi ni file na lipi ni directory. Utaandika command ls -l. Hii ni command ambayo inatumika kuonyesha file pamoja na directory na taarifa nyingine za ziada. Taarifa zenyewe ni hizi hapa zinaonekana hapa. Kwa zile files pamoja na directories ambazo tuzilisti hapa juu, ambazo ni hizi hapa zinazoonekana hapa kote, ndio hizi zinazoonekana chini, lakini zina taarifa nyingine ya ziada. Total maana yake ni all files pamoja na directories ziko 62148. Directory ya kwanza inaitwa bin, ya pili inaitwa boot, ya tatu inaitwa cd-rom. Hizi ni directories ambazo zinapatikana katika root level. Taarifa za ziada zenyewe ni hizi hapa. D inasimama kama directory. Directory yenyewe inaitwa bin. R ni permission, ikiwa na maana kwamba ni read. Kwa hiyo user anaweza akaridi kilichokuwa humu. Kuridi ni just kuangalia. Kwa ana permission, read ni permission. W ni permission ambayo inaruhusu user kuweza kuwrite. Kwa permission ya W ni upande wa user anaweza ka write katika bin. X ni permission na simama kama execute. Kwa hiyo user anaweza aka execute contents ambazo zipo katika directory ya bin. Kwa permission R WX ni read, write and execute ni katika upande wa user. Lakini kuna permission nyingine ni read, write and execute ambayo ipo katika upande wa group. Yeyote ambaye ipo katika group atakuwa na uwezo wa kuread, lakini kuwrite hana uwezo kwa sababu hakuna W, lakini atakuwa na uwezo wa execute. Permission inayofuata R-X ni katika upande wa others users. Wengine watakuwa na uwezo wa kuread na kuexecute, lakini hawatakuwa na uwezo wa kuwrite. Root ni owner wa ile file. 4096 ni file size katika KB. September 9, 1512 ni tarehe pamoja na saa ambayo ni last modification ya hii directory inaitwa bin. Kwa hizi ni informations za ziada unazipata baada ya kuandika command ls-l. Ya kwanza inaonyesha directory, hii ni directory. Ya pili inaonyesha file size ambayo ni 4096, then permissions read, write and execute. Lakini owner wa file hilo ni nani? Of course hapa owner ni root. Owner ni root kama username, lakini owner ni root kama group name. File nyingine ni boot na information zinazobakia kwa the same. Kwa D zote hizi zinasimama kama justice directories, lakini L simama kama file. Kwa hili hapa ni file. File lenyewe linaitwa init.rd the image. Init.rd tulijifunza kwamba init.rd hii ni booting file. Booting file hii ambayo inafanya kazi ya kuboot computer. So ndani command inaitwa clear. Kinachofuata sasa, nataka ni list only directories, sitaki mafile. Nataka ni list only folders ambazo zipo ndani ya hii root level. Kwa nikitaka nijue nipo katika directory ipi, nitaandika presence working directory, kisha click enter, nitaonyeshwa hapa nipo katika root level. Nitaandika command inaitwa ls -directory. Hapa na list only directory. Nitaacha space, nitaweka star, nitaweka // kisha nita enter. Hapa ninachokifanya ata list only directories. Kwa unaweza kukuta kwamba mafile hayaonekani hapa. Kinachofuata sasa, nataka ni list only files, sitaki kuona directories. Kwa nitaandika command inaitwa ls, nitaacha space, nitaandika -p, nitaacha space, nitaweka pipe, nitaandika grep, nitaacha space, nitaandika -v, nitaacha space, kisha nitaweka hiyo // nita click enter. Kwa ananiambia ndani ya directory inaitwa root level kuna mafile matatu: init.rd, vimliners na rstudio. Vimliners ni kernel na hii hapa ni image.
Katika practical number 1 tulijifunza kwamba init.rd na vimliners ni mafile ambayo yanakuwa loaded katika RAM pale ambapo una boot operating system. Kwa mfano sasa nataka nitafute directory moja ambayo inaitwa home. At least ni just kuifind directory inaitwa home, yani kutafuta specific file au directory. Kwa nitaandika command inaitwa ls, nitaandika -l, kisha nitaweka pipe, kisha nitaandika grep, kisha nitaandika kile ambacho nataka nikisearch. Nitaandika just ho. Ho maana yake ni home. Hata kama sijamalizia itakuja directory inaitwa home ambayo ni hii. Kwa hiyo yenyewe naenda kumatch na kile ambacho nitaandika hapo. Kwa mfano nataka nitafute directory inaitwa root. Kwa nitaandika something kitu kama kinaitwa root. Kwa naweza kaandika oo kwa sababu oo zipo ndani ya root. Kisha nita click enter. Chochote chenye oo ata just ku display, yeye anaenda ku match patterns na kile ambacho nimekiandika pale. So just clear. Hapo nitakuwa nimefind specific file au directory. Lakini naweza ngafind specific file au directory kwa kutumia variable, using variable. Kwa mfano hapa naandika variable. Kuandika variable katika Linux nitaanza na variable name. Variable name inaitwa sort data. Sort data hii ni sawa sawa na just ho. Kisha nita click enter. Kinachofuata hapa sasa na search file au directory ambayo linaanzia na ho. Kwa nitaandika ls, then nitaweka pipe, nitaandika grep. Baada ya kuandika grep nitaiandika hii variable yangu inaitwa sort data. Kwa nita call variable, nitaandika $, then nitaandika sort data, nita click enter. Kwa itaniletea home. Manake nimejaribu kusearch directory ambayo inaanzia na ho, ameleta directory ya home ambayo ni home hii hapo, lakini kwa kutumia variable inaitwa sort data ambayo niliassign. Kinachofuata sasa ni kulisti mafile ambayo yana extension. Mfano nataka nijue mafaili yote ambayo ni .pdf, .txt, .html ni mangapi. Nitaandika command inaitwa cd change directory to home, then cd change directory to just a desktop. ls, okay, change directory to Samir, just niliingia kwa Samir. Hawa ni user ambao wapo kwenye system. Of course nakumbuka, kama nakumbukumbu tulishawatengeneza katika practical number 2. Just na kwa Samir nikaandika command inaitwa ls, ndio ile tulisema una listi. Kwa user unapomtengeneza anakuwa na hizi directory: desktop, downloads, music, public, templates hizo. Then change directory to inaanzia na capital letter. Nakumbuka file name au directory name ni kama variable. Uwezo kaandika directory name afu kaeka space. Kwa change directory to desktop. Kwa now so no longer nipo kwenye directory ya desktop. Desktop ni hii inafahamika, of course ni desktop. Sasa ndani ya desktop hapo nataka nitengeneze mafile ambayo yatakuwa na file extension .php, .html, .pdf, .txt. Hizo ni file extension. Utaandika command clear. Utatengeneza directory kwenye desktop. Utakuja katika terminal, utaandika mkdir, yani make directory. Utaacha space. Kisha utaandika directory name, yani d1. Kisha uta click enter kwa execute. Directory d1 imeshakuwa created. Uta double click kuifungua. Kisha utakuja katika window operating system. Utaenda katika mafaili ambayo yana extension tofauti. Kama hii ni picha, hii ni PDF, hii ni file Microsoft Word na mingineyo, hii ni text. Just uta select, uta click na kisha utaleta hapa katika directory D1, utaachia, uta drop. Kitendo hichi kitafanikiwa endapo kwenye devices, kwenye shared clipboard ipo bidirectional na drag and drop ipo kwenye bidirectional, ndio utaweza ku drop, na settings hizi tulizifanya katika practical zilizotangulia. So now kwenye directory ya D1 no longer sasa ina content kama unavyoziona. So nikija hapa nita switch change directory to D1, nitakuwa nimeingia kwenye D1. Nitaandika command inaitwa ls, kisha nitaona hizi content
kuna hii capture lakini .png, ikiwa na maana kwamba hili ni file la image ambalo ni of course somewhere hili hapa, lakini na css tutorial.pdf kwa ni file pdf ambalo ni hili hapa. So na mengine hayo yote. So nao kinachofuata sasa ni kuweza kuangalia sasa, nataka ni list file extensions, nataka ni list file extensions kwenye hii directory ya D1. So now let's ni close, ni expand. So nipo kwenye D1 current, yani presence wake directory, nipo kwenye directory inaitwa D1 current. Kuna nika command inaitwa ls, nitaacha space, nitaweka star, afu nitaandika dot, afu nitaandika file extension, kwamba mention file extension zote ambazo ni .txt. Of course analetea file ambalo ni .txt ni lecture 1 na file nyingine inaitwa original php. Kwa mafaili ya txt ni mawili. So naweza kaandika ls minus l, of course just hapa ya space. Okay, so analetea mafaili ambayo ni yana .txt ni draw layout, kuna lecture 1 na region, of course hapo matatu yana file extension.php. So nataka ni listi mafaili ambayo yana .pdf, kwa nita change hapo, nitaweka pdf. PDF lipo moja linaitwa css tutorial. So now just clear console. So nataka ni listi yenye file extension, nadhani Microsoft Word ni docs kama sijakosea, halipo. Kama sio docs, file extension yake of course just ni open ile directory ya D1, of course kwenye desktop D1 Microsoft Word ni hili hapa, .doc. So ni .doc. So now nataka ni listi .doc, kwa nitaandika just doc, kwa ananiambia ni moja, introduction to project management, na hilo ni moja. Nataka ni listi file yenye extension .sql, so just write .sql, halipo. So .sql hii hapa, database.sql .sql nadhani ni hili, just ni capital letter, kwa ni hili ninalo moja. Nataka ni list file extension .png. png ni just portable network graphic, png alipo. Basi kama alipo hii png just inaweza kuwa ni capital letter, of course ni moja ambalo linaitwa hilo capture. Okay, so yes, clear. Kuna mafaili ambayo yanakuwa hidden. Kwa mfano nikija kwenye cd change directory .dot, maana ninarudi nyuma kwenye directory iliyotangulia. For currently ilikuwa kwenye D1, nataka nirudi kwenye directory ya desktop. So now naandika change directory, naacha space, naweka hizo dot mbili. So ls-a hii inafanya kazi ya ku list hidden files, na hidden files hapa ninazo hizi hapa. ls-a maana yenyewe inaonyesha yale mafaili ambayo yamekuwa hidden. Then f ya capital letter, so inaonyesha kwamba faili hili ni executable. Unaona ni executable, inakuwa na forward slash. Okay, so unaweza ka listi, just ni change cd to this one. Hapo nimeingia katika root level. So unaweza uka listi folders ambazo ni mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano nikiandika command ls, hapa nina folder nyingi, nipo kwenye root level na bin na etc na home. Sasa nataka ni list vilivyopo kwenye bin na vilivyopo kwenye etc. Kwa nitaandika ls, nitahitaja bin, nitahitaja na etc. Kwa nikiklik enter italisti mafaili na mafolder yote yanayopatikana ndani ya hizo directory mbili. Okay, so now just andika command inaitwa clear. So ls then you just use the pipe
then just use less, sorry, ls bin, then space less, just okay. So ukiandika less maana na just kuonyesha vitu kwa ufupi, haionyeshi zile details nyingi kama unavyoona hizi pause, na by default tunaona imeprint ile first field, so itaonyesha mafaili yote, na kama unataka ustopishe unabonyeza Ctrl+Z. Bonyeza Ctrl+Z utakuwa so kinachofuata ni kulisti mafaili kutokana na size yake, yana size kiasi gani. So utaandika ls -lh, then hapa ambapo nipo kwenye current directory, nikiklik enter utaonyeshwa file pamoja na information nyingine. Ni sasa na ls -l, lakini hii inaonyesha file size kama inavyoonekana, kama hii directory ya lib yenye ina 4.0 KB, size inaonekana katika mtindo wa KB. Lakini nikiandika ls -l, hizi k huwezi kuziona, of course ni click enter kwa execute unaona 12/96, lakini ni kitu gani inakuwa isemi. Lakini nikiandika ls -lh unaambiwa kama ni hii ni k na kadhalika, k hii ni m, hii ni k, so hizi zinakuwa ni just ya file size. Kwa hiyo inaonyesha file au directory, lakini pamoja na file size. So ls -l s kubwa, kwa hiyo inafanya kazi ya kulist file katika descending order. Descending order, kumbuka kwamba ascending order inaanza na harufi kama inakuwa ni a b c d na nini. Descending yenyewe inakuwa inaenda kinyume. So zipo komandi nyingi ambazo zinapatikana ndani ya ls. Huwezi kuzimaliza zote, lakini just msingi ni kwamba ls una list kila kitu. Ukiacha space hiyo inafuata hapo ni option. So kuna -a, kuna -f, kuna -c. Zipo nyingi mno, uwezo kusoma zote. So kadri ambavyo utakuwa na just kufanya kazi mbalimbali, basi utakuwa unajua namna ya kuzitumia.